karibuni kwenye Amuna TV. Rapcaster ndo inakuja sahizi. Ni sisi presenter wako wapendwa, Mluhyaflani na Adogo tena. Uchungu wa mwana mwenye hujua normally huwa ni mzazi, lakini juzi Eldoret kuna mami mrazi. Haiwezekani tendo kama hilo jo kufanyika, wakazi wote ni butwa imewatandika. Mayo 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 mayo. Kutokana na stress alikuwa nayo, alichinja watoto wili alipita nao, kujimaliza kufaulu watatiwa mbaro. Hebu imagine the pain, joto kiuzi wa toxic sugar, lakini ndio bail after kumwaga kwa korti luga. MD Kumbaf amekubalisha skari kuuzwa, but Z not at all, hiyo sugar ni ya ethanol. So wamechajiwa conspiracy ku commit felony, abuse of office, resisted goods pia wana possess, stealing goods subject to custom interference. Hopo mejipanga na good defense. Wanataka sumu, wanataka kutumada, lakini hawatafaulu, sheria ndo imewabamba. Wanatupa sumu, wanataka kutumada, lakini hawatafaulu, sheria ndo imewabamba. Wenzangu chai tukunywe ndufya, sugar shortages ya, but my people don't fear. Guess the message is clear. Production of local sugar is down by 36%. Imported sugar down by 85%. Local sugar down by 36%. Imported sugar down by 85%. Ndotoka street, chalazi man, serikali yezi quit and leave no man. Your housing bill